Sindumbugi genje, mbugi genje, sindumbugi genje. Tunasaka picha ya Kenya toko walenje. Walenje. Suro ya Kenya toko walenje. Tunasaka picha ya Kenya toko walenje. Mazini kupiga tubaroda. Baroda. Bomrazi ya chachishe. Oh, chachishe. Piga changli ranga kwa mroda. Kwa mroda. Babylon wanna die to put more. Wanaongu mimuze ni mahepa. Ni ma headbutt, atu wadungi na ukapi ni mangisu. Ni mangisu. Leta blood clot tukupige gidi. Gidi. Yangba niye kibonga ni ya bubde. Ni ya bubde. Hey, ni ya bubde. Babylon woki mwoku tuko na yo. Tuko na yo. Mora mbogi, kauko na obi. Kauko na obi. Jaribu mbogi, juwa sidi kwara. Sidi kwara. Woki kwara tunasladi kimangoto. Kimangoto. Mangoto, tulipiga fina monto. Fina monto. Mbogi genje, tunasaka picha ya Kenyatta kwa walenje. Mbogi genje, sindo mbogi genje. Tunasaka picha Kenya toko walenje. Tukimuk, warazi wanabuya. Wanabuya. Governor wakidigi nilabuna. Nilabuna. Wananelet gota mashashona. Mashashona. Nike ikiret nike huti. Nike huti. Wachai kuwakata tukizien. Tukizien. Badi militant kuwa bugda. Kuwa bugda. Wakimuk, atuna kusafisha. Kusafisha. Wakimuk, atuna kusafisha. Kusha. Energy Radio.